الحمد لله رب العالمين. يا ربي الذي خلق الإنسان وكمله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالدين الإسلام، صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المستمعون، عنوان رأس الموضوع يحث حول سورة النمل. يقول سبحانه وتعالى: وورث سليمان داود فقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallama rehma na amani zimfikie, kichwa cha maudhui ndani ya viwanja hivi tunazungumzia suratul Namli, yani sura ya mdudu chungu. Na Waislamu katika siku ya Ijumaa haifai kufanya amali yoyote ya kusoma Qur'ani, ya kufanya nini, ikiwa kama tunaendelea na hutuba. Bali tufanye makosa hapa ni kunyamaza na kusikiza hutuba. Leo kitu cha maudhui tutatoa ndani ya suratul Namli. Sura hii inaitwa sura ya dudu chungu, wale wanaoishi chini ya ardhi, vile vidudu vidogo vile, wana sura nzima ndani ya Qur'ani inaitwa sura ya wadudu chungu. Waweza kushangaa wewe, kuna sura yako ndani ya Qur'ani wewe? Una sura ya kazi yako? Leo kumetajwa dudu chungu, kumetajwa wanawake, kumetajwa miti, kumetajwa nyoka. Ukisikia dudu chungu anatajwa ndani ya Qur'ani, bila shaka ana habari nzito. Sasa sura hii inaali maneno ambapo kwamba habari za Nabii Suleimani pamoja na mdudu chungu. Ufalme ni miongoni mwa ufalme uliokuwa mfalme wa nguvu na mkubwa zaidi katika ulimwengu wote, isipokuwa ule ufalme ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alikuwa ameukunjua kwa hikima yake na kwa elimu yake. Ufalme huu ni ufalme ambao kwamba umegonga vichwa vya habari, umeshangaza watu wengi, mpaka leo watu bado wanashangaa ufalme wa Nabii Suleiman. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya alitakalo kwa yule amtakaye. Hivi dudu chungu ana habari gani ndani ya Qur'ani? Mbona ametajwa? Bila shaka ukiona jambo limetajwa ndani ya Qur'ani litaka mazingatio. Dudu chungu ukimchunguza vizuri, wewe jiulize, hivi anakushinda akili wewe na mimi? Dudu chungu ni wangapi katika mimi na wewe, wakati wa kiangazi kama hivi hatujali kutafuta vyakula? Utamwona mtu mpaka wakati wa mvua achukua mwavuli aenda kutafuta chakula. Lakini yule dudu chungu unayemuona, utamuona wakati wa kiangazi kama hiki amebeba zile punje za mchele za wimbi, na wanaongozana katika msafara wao wanakwenda kubeba vyakula, wanakusanya, wanaweka katika yale mabonde yao. Wakati wa mvua hutawahi kumpata dudu chungu anakwenda kutafuta chakula. Wewe na dudu chungu, nani mwenye akili? Sasa ukiona jambo limetajwa ndani ya Qur'ani, jambo hilo lina mazingatio na linakuwa ni jambo kubwa. Dudu chungu huyu ana habari
nzito wakati wa Nabii Suleiman alayhi salam. Mwenyezi Mungu anatuorodheshia maneno haya ndani ya sura hii ambapo kwamba imetajwa kwa huyu mdudu chungu. Lao ni wewe umepewa maneno kama haya, ungekuwa mshirikina. Na katika habari nzito ambazo kwamba zinapatikana kwa siku ya leo vile vile ndani ya sura hii kumekuwa na mijadala mbalimbali, mkiwa mijadala ya wanadamu, mkiwa mijadala ya majini, mkiwa mijadala ya dudu chungu, mkiwa mijadala ya ndege katika ufalme huu ambao kwamba unausikia ufalme wa Nabii Suleiman alayhi salam. Alafu angalia na falme ambazo kwamba tuliishi nazo, kina Nabongo Mumia, kina nani. Hizi ni falme ambazo kwamba zinajulikana ulimwengu mzima, lakini ukiziuliza, je, falme hizi zimefika katika na robo ya falme kama hii? Hakuna. Hizi ni kingdoms ambazo kwamba zinaishi, lakini angalia kingdom ya Nabii Suleiman alayhi salam. Allah anatueleza ndani ya ufalme kama huu, wa waritha Suleimanu Dauda. Allah anatueleza kwamba Nabii Suleiman alimrithi baba yake Daud. Alirithi kitu gani? Yeyote anayekuwa na watoto hutarajia akifa lazima watoto wale watarithi majumba na mali na nini, lakini ada ya manabii hawarithi. Ada ya manabii huwa hawarithi mali. So kilichorithiwa hapa, manake Nabii Daudi alikuwa na wanawake 119. Lao ingekuwa ni urithi, kungetoka ngumi za hali ya juu sana, watu wangekatana, watu wangeumizana katika kurithi mali. Katika hekima kubwa, manabii katika familia zao hazirithi mali. Sasa maneno hapa ambapo kwamba yamekuja kwamba karithi Suleimani baba yake Daudi, alimrithi ule ufalme na unabii na ile ilmu aliyokuwa nayo baba yake Daudi na hekima. Nabii Suleimani alayhi salam katika neema kubwa kama hii aliyokuwa nayo, kumrithi baba yake hii una unabii na ufalme mkubwa kama ule ambao tutakavyoeleza, na vile vile elimu aliyokuwa nayo baba yake na hekima. Nabii Suleimani akaangalia viumbe wanadamu, akamwambia, ya ayuhan nas, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa jinsi mazungumzo ya ndege. Wale ndege tumepewa ilmu ya ndege, tunajua wanapozungumza ndege sauti zao zile, wanapotoa zile sauti zao, sisi huwa tunajua kwamba anasema nini. Alhamdulillah, Nabii Suleimani akawa anafurahika sana, anawaeleza watu na kutaka kuwajuza kwamba Allah anampa anataka. Na ufalme huu Nabii Suleimani aliomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadi, Mwenyezi Mungu nakuomba nipe ufalme ambao kwamba ufalme huu hatuwahi kupata wengine. Ni ufalme ambao kwamba alikuwa nao Nabii Suleimani tu, hasa katika fahari kubwa na vile vile katika elimu kubwa anaopatia watu. Anawajuza, anamwambia, tumefunzwa jinsi ya mazungumzo ya ndege na sauti zao zile, wanapotoa zile sauti leo hujui kama wanazungumza, lakini wakati Nabii Suleiman Allah alimfunza, wakajua wakilialia vile visiji vinavyolia vinavyopiga makelele, Nabii Suleiman ajua wana mahitaji yao. Tumefundishwa mazungumzo ya ndege, wanapozungumza sisi watu wajua. Leo ni nani ambaye kwamba ana utawala wa namna hii? Ni nani mwenye utawala wa kujua mpaka ndege wanapozungumza? Na huyo akipatikana atakuwa ni mchawi. Maana ni ufalme wa kipekee ambao kwamba Allah alimpa Nabii Suleiman kwa dua hii, habli mulkan la yanbaghi li ahadin, nipe ufalme ambao kwamba hatoweza kuwa nao mwingine baada yangu mimi. Ndege wale wakizungumza, Nabii Suleiman anaambia watu wake, sisi tunajua. Wa utina min kulli shay'in, tumepewa kila kitu ambacho kwamba nafaa kuwa nacho ufalme. Mimi Nabii Suleiman, ufalme wenu, nimepewa kila kitu ambacho kwamba mtu yoyote mwenye utawala, mwenye ufalme afaa kuwa nacho. Mimi Suleiman niko nacho, sihitaji chochote kwa mtu. Kazi yake ni la ilaha illa Allah, bas. Sihitaji chochote, hahitaji pesa, hahitaji kukweti mgango ile kwake, sijui ni mtaalamu. Nabii Suleiman hahitaji chochote, anaambia watu wake, tumepewa kila kitu ambacho kwamba afaa kuwa nacho mfalme ama mtu yoyote mkubwa katika nafasi zake. Leo twashangaa na vitu
wafalme wa hivi sasa wanakuwa na tamaduni za kichawi. Wafalme wa sasa hivi ukimpata ni mfalme, wanakuwa majumba yao yenyewe yatisha. Ukiingia katika nyumba ya mfalme kavaa nguo za ngozi, pale kuna mapembe za wanyama, lakini ukimuuliza, je, wewe huu mnyama uliokaa, wajua akizungumza wasikia? Hasikii. Kashika mkia wa mbuzi, kashika mkia wa mkoloni, maana ni katika mapambo ya wafalme. Nabii Suleimani mambo haya alikuwa hana haja nayo. Yeye kapewa ni zawadi wa warithi, karithi kutoka kwa baba yake Nabii Daudi. Kwa hivyo kapewa kila kitu, kisha akawaeleza, inna hadha lahu al-fadlu al-mubin, hii ni fadhila kubwa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba tumepewa sisi wanadamu. Tunafaa tumshukuru. Wewe ushawahi kumshukuru Allah kwa neema yote ambayo amekupa? Watu wanafumbua vitu, mtu baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utamsikia anasema, wallahi wazungu, la haula wala quwwata, wazungu wewe, watu wako mbele kweli. Ni Allah ndio kawapatia ama ni wao ndio wakavumbua vitu hivi? Lao si Allah kuwaumba, wangevumbua vipi? Lao si Allah kupatia akili ya kuvumbua, wangevumbua vipi? Lakini mwanadamu kwa shukuru, kwa sababu siku zote ajitanguliza yeye, hamtangulizi Allah. Leo Nabii Suleimani akufundisha jinsi ya kumtanguliza Allah kwa kila kitu. Asema, inna hadha lahuwal fadlul mubin, hii ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni habari za Nabii Suleimani, anawaeleza watu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika hizi fadhila ambazo kwamba alipewa. Asema, wa hushra li Suleimana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayr, au wat-tayri, kwa sababu wat-tayr kwa maf'ulun bihi. Wa hushra li Suleimana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayr. Anasema akakusanyiwa Suleimani yale majeshi yake yote. Sasa alikuwa na majeshi ya Navy, alikuwa na majeshi ya Air Force, alikuwa na majeshi ya infantry, alikuwa na kila type ya majeshi na Suleimani. Wewe unashangaa leo, unasema ati technology zimeanza leo. Zilikuwepo, angalia technology wakati wa Nabii Suleimani, technology kubwa katika anga. Nabii Suleiman, kuna ndege kule wanaruka kule, wanafanya hifadhi kwa Nabii Suleiman. Maana katika majeshi yake anasema Mwenyezi Mungu, minal jinni, alikuwa na majeshi katika majini. Hiyo ni Navy, iko ndani ya bahari, nachukua ulinzi. Wal insi, kuna infantry hapo, wanadamu wanachukua ulinzi katika nchi kavu. Watairi, huko juu wanaruka ndege, hiyo ni Air Force, tayari ulinzi uko imara kabisa. Nabii Suleiman, fahum yuzauna, neno hili, hawa wote wanachukua ulinzi. Hakuna anayemtangulia Nabii Suleimani katika ule ufalme wake, eti kuna moja anatangulia. Wote wako nyuma ya amri ya Nabii Suleiman. Yule aliyoko juu anangoja amri kutoka komanda ambaye kwamba ni Suleiman. Yule aliyoko chini nchi kavu anangoja amri ya komanda ni Suleiman. Aliyoko chini katika bahari anangoja komanda ya Nabii Suleiman. Wote wanachungana, hakuna mwenye kupita mbele ya mfalme wao Nabii Suleiman. Katika maneno makubwa ambayo kwamba yanapatikana katika msafara uliotokea Nabii Suleiman, ana majeshi yake yote. Sisi leo waweza kupata mkuu ama mfalme ama kiongozi katika msafara, ana magari yanapita chini, bahari iko huku, hata iko mbali kabisa na msafari wake. Utapata kwamba labda ndege pia ziko mbali na yeye, lakini Nabii Suleiman katika msafara huu amekuwa na majeshi yote. Majeshi yake yote yalikuwa katika msafara huu. Katika safari hii wanaelekea, wakafika katika bonde la mdudu chungu. Ukitaka kujua kwamba kila kiumbe kina mlinzi, kina komanda, hata wale dudu chungu siku ya kiyama wanaweza kushtaki mkubwa mbele ya Allah. Hata idha atau ala wadi namli, walipofika katika bonde la mdudu chungu, hapo tunamaanisha ule kiongozi wako wengi, lakini yule komanda wao wale mdudu chungu, kiongozi chao.
jeshi lilipata kiu, wakataka maji. Information zikamfikia aliyekuwa ndiye mfalme wakati wa Nabii Suleiman, tunaomba maji. Na aliyekuwa amepewa wadhifa wa kutafuta maji ni ndege, ni Ministry of Water and Sewerage Corporations. Ndege huyu Hudhuda ndiye aliyekuwa na hii wizara ya maji. Sasa Nabii Suleiman wamemuuliza maji, akiangalia katika sekta ya maji anapata kwamba minister hakuwa katika msafara huu. Akakasirika sana. Katika hasira kubwa alizokuwa nazo, Nabii Suleimani wanapokaribia maneno haya yanaendelea, anasema dudu chungu, hata idha atau ala wadi namli, mpaka walipokaribia katika kule bonde la dudu chungu, qalat namlatun, akasema ile dudu chungu kwa maneno yake Nabii Suleimani anasikia. Anawahami dudu chungu wenzie, anawahami, anawaeleza, wewe waweza kuona mwenzio atafuta pale aibiwa, hata kumwambia uwezi. Waweza kuona mwenzio anakwenda kushutiwa, hata kumwambia uwezi. Bali wewe na mijicho yako ndio uenda kwa mganga kumroga huyo mwenzio. Bali wewe ndio umuibia mwenzio. Bali wewe ndio umchukulia mkewe, wewe ndio unamudhuru mwenzio. Hasidi mkubwa, akiwa na shati wa husudika. Lakini angalia dudu chungu lao anawahami dudu wenzie. Anamwambia ya ayuhan namlu, enyi dudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu. Hatari imeingia. Sasa kama utauliza hatari gani? Anasema la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu fahum la yash'uruna. Kamtetea Nabii Suleimani katika kipande cha mwisho. Lao angesema wa hum yash'uruna, ingekuwa Nabii Suleimani alikuwa anafanya kusudi kwa kanyaga wale dudu. Lakini kwa sababu ni nabii wa Allah, ni ufalme ulioko na uadilifu, na dudu chungu anarekebisha lugha yake, hawezi kumkosea Nabii Suleimani adhabu. Leo wewe waweza kuulizwa Ramadhani ukamkosea adhabu, ukamsingizia hata hujui lolote. Yule imamu yuko vipi? Yule imamu yule achana naye tu vile vile. Yule bwana yule habari zake ni nzito. Hujai kukaa na mimi, hujai kunijua na lala wapi, hujui naishi wapi, lakini unatoa information kana kwamba wanijua. Hizo ndizo habari zetu. Lakini angalia dudu chungu anarekebisha lugha kwa kiongozi. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu fahum la yash'uruna, asije akawabondabonda Suleiman na majeshi yake na wao watakuwa hawajui. Hawana malengo ya kuwakanyaga na kuwavunja na kuwabondabonda, lakini itakuwa kwa sababu nyinyi viumbe vidogo sana hamuonekani. Basi chungeni, ingieni katika majumba mwape na njia. Dudu chungu anawahami dudu wenzie, wewe na mimi, wewe na mimi. Niliwaambiaje? Kimbunga kitakuja kitamaliza nyumba. Alikuwa anajisikia sana. Wewe yako haikuvunjwa na upepo, ya mwenzio yamevunjwa, basi wewe ndio furaha, utafikiri yako labda ndio haiwezi, lakini Mungu kakuhifadhi. Tunabahishana ni jambo la muhimu. Kuelezana, kukumbushana, kukatazana ni jambo la muhimu. Leo angalia dudu chungu hapa anapochukua jukumu la kutunabahisha wenzie wale dudu chungu, anamwambia msije mkakanyagwa, mkabondwa. Watakuwa wale hawana habari, wako katika msafara wao, watawakanyaga na nyinyi mtukuna mlaumu bure. Kwa hivyo nimewaeleza, ingieni katika majumba yenu. Nabii Suleiman anasikia yale mazungumzo yanapoendelea, anayasikia. Fatabassama dhahikan, akacheka, akatabasamu kwa kicheko Nabii Suleiman alayhi salam, kwa kushukuru neema kama hii. Kacheka Nabii Suleiman, na huko anashangaa, anatingisha kichwa. Alichokifanya hakusema mimi ngale wachawi, mimi nakwambia hulali wewe, wacheza na mimi wewe, wauliza wenzio huko mtaani. Tena basi hana lolote. Wauliza wenzio mitaani huko, una nini wewe? Wewe si ni manitu kama wengine? Nabii Suleiman aliinua mikono akasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Mwenyezi Mungu, niwezeshe mimi kushukuru neema yako ambayo kwamba umenipa mimi ya ufalme, kusikia ndege hawa wakizungumza, kusikia majini yakizungumza,
kuonana na wadudu mbalimbali. Ya Rabbi, niwezeshe mimi nishukuru neema hii, maana naweza kufuru. Ya Rabbi, niwezeshe, nipe uwezo. Si mimi peke yangu, bali na kwa baba yangu nilimpa neema hizi. Anakarithi kwa baba yake. Kisha si tu Mwenyezi Mungu, ndio niwezeshe wa an a'mala amalan salihan, ndio niwezeshe nifanye kazi njema. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa rehema yako ya Rabbi, si kwa kutaka kwangu mimi nabii wako dhalili. Kwa rehema yako ya Rabbi, uniweke katika waja wako wema. Huyu Nabii Suleiman, mganga huyu, hana lolote, nikodoa macho. Mimi na kama talala wewe leo. Wewe kuzungumza na nini wewe? Hana chochote, mtupu. Nabii Suleiman karithi unabii, karithi ufalme, karithi na elimu ya baba yake na hikma. Wewe unarithi nini? Mwanangu, na ukabidhi mikoba. Tena baba yumweleza mwanae, amwambia wazi wazi, wewe utarithi mikoba. Ukimwangalia mikoba yenyewe ni uchawi. Watu wanarithi kwa baba zao elimu na unabii na ufalme, yeye arithi uchawi, jambo ambalo kwamba linamuudhi Allah. Ukimuuliza anakuambia, mimi naogopa kosa radhi za baba yangu, radhi za mchawi. Mungu anachukia wachawi, wewe unamridhisha mchawi. Wewe na wewe nyote hamna radhi za Allah, na nyote mtaingia motoni. Alafu tapata wewe anajifanya kitu anazungumza hapa. Anazungumza hapa. Kuna misikiti bana wanatishia watu eti wao ni wazee na kisha wanakufa bahati mbaya. Wewe kama ingekuwa mtu hafi, tungekuwa na yakini kwamba wewe mtu wa kufa. Hata ukimtishia mtu tena anazungumza mtu ana miaka 80, 70, mimi naitwa mzee Zombo, mimi ni mzee Zombo, mimi sitaji mimi. Uzombo wako baba haukusaidii. Uwe ni mzee Zombo, uwe ni mzee Zombi, haya yote ni mporojo. Wallahi kama ni batili itakuwa ni batili. Na mimi huwa natangaza, yeyote ambaye kwamba anakaa katika misikiti hiyo, kama yuko hapa afikishe information kwamba watu wanapama bulletproof. Wewe unaweza kuroga mtu bwana, Mungu kampa bulletproof isimfikie. Ila wakitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kutishana. Mimi namwambia huyu atoni kama talala. Kina mkasubishi yeye kigonja, mwanangu na masukari, na mapresha, na nini, na ukwaju. Yeye mwenyewe ni mgonjwa, kina mzee kama talala wewe. Na hiyo ndio maisha tunaishi nayo. Na kuna watu tunaswali nao misikitini, hizo ndizo kazi zao. Akiwa huko mashambani huko, wengine vijana utapata amevaa magunia makaniki yale, anacheza barabarani na mtu anaswali msikitini. Tukitaja utolala. Bwana, kufa ni siku moja, na kama ni kufa Allah ameweka siku ya kufa. Wewe utakufa tu, usingoje huyo Zombo, wewe utakufa tu, siku zako zitafika. Kwa hivyo Nabii Suleimani hapa anatueleza jinsi anavyotambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika mjadala mkuu tunapokwenda pale chini, kuna watu wanatumia uchawi kwa kusingizia hii aya hapo mbele. Na ndio malengo makubwa ya mimi kueleza maneno haya. Nabii Allah Suleiman anaangalia katika msafara wake yule anayehusika na sekta ya maji, na watu wana kiu, hayumo katika msafara. Asema Mwenyezi Mungu, fatafakkada tayra, yule ndege atakosekana ghafla. Wakiangalia mashariki magharibi hayupo, na watu wana kiu, itakuweje leo? Nabii Suleiman akiangalia hawako, fakala akasema, mali la ara alhudhud, mbona simuoni huyu ndege huyu hapa? Na yeye ndiye anahusika na habari ya maji, mbona hapatikani? Amkana min alghaibin, ama leo hakuja nasi, hayuko. Katoka vipi bila amri yangu? Kwa nini mimi leo ni katika msafara? Yeye kachukua jukumu lipi hilo? Asitoke pamoja nami, na jukumu lake kamwachia nani leo?
katika maneno aliyotoa akasema, la'u'adhibannahu adhaban shadida, kama anavyosema mkurugenzi ama mfalme ama mtu yote mkubwa, unapokuwa umemkosea lazima atoe maonyo. Wewe unataka ukae tu kazini usikwambie lolote, ukae tu kazini kwa mtu al-Fatiha hizo tu. Nabii Suleimani anatoa maonyo makali kwa ndege huyu. Anasema la'u'adhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu, nitamtia jela huyu. Haya, wewe leo mwambie nitakumfunga ndege, utaonekana una akili wewe? Huyu ndege amepotelewa pinjiwa, nikimshika tamtia jela leo, utaonekana una akili wewe? Lakini ufanye mambo kwamba alikuwa anapewa Nabii Suleimani, yanawezekana hayo. Nitamtia adhabuni, nitamwadhibu adhabu iliyokali. Na miongoni mwa adhabu nitamfunga, kama sasa hivi utatoka katika torture hizi chambers, mental tribunals. Kwa nini unamkosea kiongozi? Au la adhabannahu, ama nitamchinja, nimtoe manyoya kwa hasira. Mfalme anazungumza kiongozi, miongoni mwa adhabu nitamsumua ile manyoya, ajue kwamba mimi ni kiongozi mfalme. Kwa nini leo yeye anakosekana? Viumbe vya Allah vyataka maji, yeye ndiye anahusika, amekataa kufanya kazi hii, lazima anieleze. Au la atiyani bisultani mubin, ama kwa salama yake. Ndivyo wafalme wanazungumza viongozi, ama kwa salama option B, ama kwa salama yake lazima anijie na mambo makubwa, information. Ni kana kwamba alikuwa anatarajia information. Manake ya mwisho hadi katika vitisho na maneno ya viongozi. Wewe ukiambia kidogo tushaanza, bwana la nisome. Kwa nini nisome? Tena wewe ndio una makosa, lakini unataka kuambiwa. Kwa nini aniambie mimi? Kwa nini nisome? Kwani kazi ni nini? Wewe unasema kazi ni nini? Unakuwa unatafuta kazi wewe? Kazi peke yake? Basi wewe achana kazi yake, angalia mengine. Kiongozi yoyote lazima akusomee. Nabii Suleimani katoa maonyo haya na kaeleza maneno kama haya, lakini option akasema, ama anijie na information zenye kuingia akilini, ama information zitakuwa na ufahamu katika akili yako. Basi katika maneno haya asema Mwenyezi Mungu, famakatha ghaira ba'idin, kwa muda usiokuwa mrefu kajitokeza hudhudi na information. Anajitetea mbele ya mkuu wake, alikasirika, yuko juu, yuko hai. Anamwambia, akhadtu ma lam tahtushtu bi, nimekutana mambo ambayo hujakutana nayo, nimevumbua mambo ambayo hujavumbua. Nabii Suleimani, wewe nabii wa Allah. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo kwamba wewe huwezi kujua. Nani ni allamul ghuyub? Ni Allah, ndiye mjuzi wa mambo ya siri. Kwa hivyo kufanya kitendo, Nabii Suleimani nabii hajui mambo ya siri. Kwa hivyo Hudhud anaeleza miongoni mwa mambo mazito, anamwambia ahadtu ma lam tuhit bihi, mimi nimekutana mambo ambayo kwamba hujakutana nayo Nabii Suleimani. Huyu ni ndege anazungumza na mfalme. Wajituka min sab'in binaba'in yakin, na nimekujia kutoka Yaman huko Sabai na habari za kweli, si za uongo mfalme wangu. Habari nitakayokuambia ni ukweli ya Nabii Allah Suleiman. Maana kuna vitisho vilikuwa vimetokea kule nyuma na wanamuogopa, wako chini ya amri yake. Miongoni mwa information anazitoa mbele ya mfalme za ukweli, anasema, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimepata mwanamke ndiye kiongozi wa wale watu nilioenda kukutana nao kule Saba. Ndege hahitaji msafara wa siku mbili, anapiga mabawa juu, asharudi hapa dakika 2-3. Kama vile gari linapotembea masaa 14 ama masaa 9, ndege kipita juu atembea dakika 45. Kwa hivyo ndege karuka kwa muda huo na karudi information. Nimempata mwanamke ambaye kwamba mwanamke huyu anaongoza watu, na mtume hapa ametukataza, hauwezi kufaulu umma ambao kwamba kiongozi chake ni mwanamke. Na hii ni mila ya manabii wote. Umma ambao kwamba kiongozi chao ni mwanamke haufaulu. Chukueni sekta yoyote mweke mwanamke, hiyo sekta haifaulu. Chukua sekta yoyote mpe mwanamke.
Ukimwachia mwanamke majukumu nyumbani yote, ni mama ndiye anasimamia education, mama ndiye anasimamia agriculture, mama ndiye anasimamia finance, mama ndiye anasimamia hizo zote, nyumba na fail. Hiyo nyumba ina misukosuko, baba huwa kama bwege. Mtoka wapi? Time management. Mbona mimi nakuchelewa? Mke wangu sijakula. Nenda huko nilikotoka. Pesa mshahara uko wapi? Yeye ana pesa slip kila kitu. Wewe kazi yako ni jitu la kujiingilia tu ndani ya nyumba, kiko utakula, hamna, ndio hivyo. Sasa hizi habari, mwanamke ndiye anaongoza watu kule na amepambiwa maana kila kitu ile mwanamke. Lakini katika ajabu walikuwa wanamshirikisha Allah. Nimempata yeye na watu wake wanasujudia jua, yaani majusi hawa wanaabudu jua baada ya kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia tauhidi, ndege ajua tauhidi, wewe mpaka leo unajua tauhidi. Yule ndege ile huyu leo anamtambua Allah, anafaa kuabudiwa peke yake. Hapa kuna watu wanaabudu majini. Misikitini kuna watu wanaabudu majini. Misikitini kuna watu wanaabudu waganga. Misikitini kuna watu wanaabudu matajiri. Misikitini kuna mtu anaabudu kazi yake. Msikitini kuna mtu anaabudu mkewe. Msikitini kuna mtu anaabudu pesa. Hapa msikitini kila mtu mshirikina kivyake, ila kwa yule ambaye kwamba Allah atakuwa amemuongoza. Mtu kusema nafaa nihakikishe baada ya miaka 5 lazima niwe na pesa. Wewe ni nani? Kama si mwizi, wewe ni mshirikina. Ndivyo ilivyo. Huyu bosi wangu lazima anisikize, lazima anisikize. Palipo na pesa mwanangu mimi sichezi bado. Ndio maana tunasikia watu wazungumza, mke wangu hataki mchezo, ukimwolea tu mwanangu mimi mama mke wangu, tuzungumze mengine mwenzangu, lakini usiniambie kuhusu mke wangu. Hayo yaache mbali, tusiyazungumzie kabisa. Mke wangu hataki hivi, mkeo hataki, yeye ndio kajiumba. Allah ndiye amesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wazaa mke wangu hataki, ni wewe. Mke wangu hataki, ni wewe hutaki ama mkeo hataki? Na mijimano mingi yako hivyo. Hata msikitini tumo tumo, maana mimi sina mmoja mwenzenu, lakini tumo. Ukimgusia tumo ustadhi sadala, yanawezekana hayo? Yanamwona mimi nyinyi ustadhi, nyinyi kwa kuoa sasa hiyo ndio sababu mtaka tuzini? Maana sisi ndio tuwaelekeza nyinyi mpaka nioe uone oe. Sasa utakamini zina zini ndio nishtaki mbele yako. Lazima nioe wanawake zaidi ya mmoja uone, uige kwangu kama ustadhi kwamba lawezekana. Wewe wataka sisi tuzini tu, na ukiliona tu tuna mama yangu na ustadhi jana muona kiji mwanamke hivi, kumbe ni mama yangu tu ama shangazi yangu, lakini pia hamtaki kutola nao. Lakini wewe una leseni ya kutembea na wanawake wote wenye macho makubwa, wenye miguu mirefu, wenye nywele za punda, wewe unaruhusa kutembea nao. Lakini mimi hata mama yangu usitembee naye, nikitembea naye ni hatia. Ustadhi naye atembea na wanawake wao. Ndio maana tuwaoa hawa ili kusudi maneno yenu mkiyasema yasiwe ni ya kweli. Ukiona mweupe ni mke wangu, ukiona American height ni mke wangu, ukiona mtu ni mke wangu, ukiona everything whatever you see ni mke wangu, because they are supposed to be four. Sasa wewe una kamoja kama mama yako, ndio ikikuona kisha ni wake kweli huyu? Mbona huyu ni mrefu na wake ni mfupi? Sasa wewe ndio una shida. Maana kwanza ni muogo na muogopa mkeo. Yatakana hofu iko kwa Allah. Wewe unamuogopa mkeo kama nani? Na wanawake nyinyi mnaabudiwa na waume zenu, bali nyinyi muabudu Allah, muabudiwa na waume zenu na mmekubali kazi hiyo. Ukiniolia mume wangu mimi, kwani ukienda mimi nitakufa? La ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna kumnyenyekea kiumbe kwa kumkosea Mwenyezi Mungu. Mume wangu afadhali kayafanyie huko, lakini usinionyeshe mume wangu. Sawa mume wangu? Insha Allah. Fatiha. Amin. Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo. Naenda kuzini huko maana mkeo hataki kuona. Tunaishi hivyo. Leo ndege anamtambua Allah. Anamwambia Nabii Suleiman, nimempata mwanamke anaongoza watu.
amepewa kila kitu ambacho kama anafanya, lakini katika hatari ndio ipata. Hatari kubwa ndio ipata, wanaabudu jua ni majusi, hawajui Mungu. Hivi ndege anamwabudu kumbe Allah? Na kuna mijitu inaamka asubuhi hayaswali, ajua dua ya kuoga janaba, lakini kuswali haswali. Yeye hizo dua anazijua sana hizo. Tena wengine, mke wangu, mke sheria hairuhusu. Iko kwa kuzungumzia mke, mashaallah, mke sheria, shekhi, mke anaweza kumkosea mume wake? Hapana. Lakini wewe nitaka kuswali, shekhi, au tuache kwanza tutumalize haya, tuzungumza haya. Manake wao kwa kuchunga wake zao kisheria wako kipao mbele, lakini ibada hawazijui. Kuna watu wa namna hiyo wanaishi hivi. Leo ndege tutapata ibra gani katika mafundisho haya na huyu ndege? Nimewapata wakisujudia jua, yani hawana dini yao ni kusujudia jua. Majusi hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ewe Nabii Suleiman anawashtaki kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman hakusimama, information zimefika moja kwa moja, na katika maneno makubwa ili kumaliza wakati wenu, ikaja mjadala hapa. Nabii Suleimani akataka kiti kile kifike hapa, na hatuwezi kumaliza kisa hiki wakati umeisha. Nabii Suleimani anaagiza yule mwanamke afike mbele yake. Baada ya ujumbe kumfikia, wamfikia Nabii Suleimani kwa hali yoyote, wakatoka katika ushauriano wao, wakawa wanakuja. Sasa Nabii Suleimani ataka wafike mbele yake kabla hawajafika wao. Je, katika ushauri wao anasema, ni nani ataletea kiti cha huyu Balkisi hapa mbele yangu? Ni nani? Mfalme anakitaka kiti cha Balkisi kifike mbele yake, na wafalme wa uwezo wanao. Akitaka tu, huna uwezo wewe, hata kama hutaki lazima kitakuwa, ila kwa sababu kwamba Allah mwenyewe ameliandika. Sasa wakakuja teknolojia zinaanza kujitoa, wasomi hapa kama leo, huyu amesomea saikolojia, huyu amesomea upelelezi, huyu amesomea nini. Kuna teknolojia mbalimbali wakati huo zipo, jinsi ya kufikisha hichi kiti. Tutafanyaje kifike hapa kwa haraka sana? Wakala ifwaitu min aljin, jini akajitokeza mbele ya mfalme, kiongozi, komanda mkubwa, anamwambia, nitakuletea kabla antakuma bimakanik, nitakufikishia kiti cha Balkisi hapa mimi Ifrit. Na Ifrit ndio jini baya kweli kweli, ndio jini ovu. Nikamwambia Nabii Suleiman, na kuhakikishia nitakuletea kiti cha Balkisi hapa kabla hujaamka. Nasema Nabii Suleiman alikuwa akiingia kwenye kiti chake kuanzia asubuhi mpaka baada ya dhuhuri, katika kile kiti chake akikaa pale kwa muda huo. Amwambia, nitakuletea kabla hujasimama, bi maana hata robo ya nusu ya siku haitafika, nitakwenda kufikisha kiti cha Balkisi hapa mimi Ifrit, jini. Sasa unashangaa jini akikuletea madawa, akikuingiza kwa mwili wako, washangaa jini akikuletea vitu kama hivyo, akikudhuru. Ni mambo yanawezekana, wale majini ni viumbe, lakini Allah ametupatia silaha. Angalia yule mjasiri wa maneno, angalia yule mcha wa Allah, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Nakufikishia hapa kiti chake. Anampiga challenge jini mwanadamu. Waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema yule ana elimu ya kitabu. Hapo ndipo makosa. Elimu ndani ya kitabu ni elimu gani? Washirikina wanapenda pahala hapa. Ustadhi, elimu gani hii? Ndio ule uchawi, huu ni ule uchawi. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Kwa uchawi, kwanza unafahamu Uislamu juu kwamba ni kazi ya shetani. Wale majini waovu wasiokuwa na dini, wasiokumjua Allah, ndio wenye ilmu ya uchawi. Sasa wao nasema huyu wakala alladhi indahu ilmu alkitabi, unapo kwamba na elimu ya kitabu, nitakuletea huyu kiti cha Balkisi hapa kabla hujapepesa jicho lako. Ni mwanadamu huyo, challenge kubwa ameitoa. Challenge, atafikisha vipi kiti hicho? Na ni elimu gani aliyokuwa nayo? Na ni nani huyu Asif aliyekuwa ndiye mwandishi mkubwa wa Nabii Suleiman alayhi salam, secretary wake personal, ni mcha Mungu. Anaambia jamii yote, mimi Asif
utafikisha kitu cha Balkisi hapa kabla hujapepesa jicho lako. Mwanadamu ambaye Allah amempa uwezo, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumwogopa Allah, Allah anampa ufumbuzi, vitu vyako vinakuwa open, whatever you want Allah anakupatia. Yule mcha Mungu akapata udhu akasujudu chini akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio ilmu min alkitab. Kataja jina la Allah, hajapepesa jicho, kitu cha Balkisi kimefika hapo. Tumswalieni Mtume. Makosa yangu mimi na tumuogope Allah, ucha Mungu wetu ni mdogo. Ukituangalia tukapo msikitini, mashaallah, ukitoka hapa yaliyozungumza yote huyajui, hutayajua wala hutaki kuyajua, umeyaacha hapa. Unamwona toka pale nje ameanza mambo yake. Ndio makosa tulionayo. Twachimbana sisi wenyewe, ndio makosa tulionayo. Tudhulumiana sisi wenyewe, ndio makosa tulionayo. Viongozi wa dhulumu watu ambao kwamba wanasimamia, ndio makosa tulionayo. Na wale wa chini wasidhulumu viongozi wao. Sasa ikawa yale maisha tunayachukua vile tutakavyo sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala tutasaidiana. Hatuna ucha Mungu baba. Ukiwa mcha Mungu mambo yako yanakwenda sawa sawa. Ukiwa mcha Mungu mambo yako yanakwenda sawa sawa. Leo utaangalia watu wanapigania uchawi, eti uchawi umekuwa kwa wakati wa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi. Nabii Suleiman aliongoza kwa uchawi. Allah anakataa. Nabii Suleimani hakuweza kufundisha watu uchawi isipokuwa mashetani yalikufuru. Kwa hivyo mtu akiwa mchawi ni kafiri. Wewe kujipiga vifua, mimi wewe tu ni kama utalala, ni kafiri wewe. Tukamana na hii aya. Wengine hata si wachawi, lakini utapata nasema kwa sababu ya pesa. Mimi wewe ndio kuzungumza na mimi. Wewe ndio kuzungumza na mimi wewe. Angalia sura zake. Hivi wewe ndio kuja mbele yangu, unaweza kuuliza wanaonijua mimi. Wewe nani? Wanaokujua ni kina nani? Kwa sababu ya pesa, mimi kwa sababu ya cheo. Wewe, I will use my money to make sure you not exist. Nitakupoteza. Change sana. Tukupoteza. Tena usiku kama unatisha nani baba, unamtisha? Kwani wewe unaweza kupoteza mtu? Eti nitakupoteza, anazungumza na hayo. Ni kiburi. Hicho ni kiburi hicho. Mtume anasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Haingii peponi mtu ambaye kwamba ana chembe chembe za kiburi ndani ya kifua chake. Zile chembe chembe, nitakupoteza wewe. Ala, wewe unacheza mwiba? Tena basi anazungumza ni mkali kweli kweli. I will make sure you are not existing. Si nitakufa kwani when I die I exist again. Kwa nimekufa na ukiniua ni wakati wangu umefika. So kuua mtu shekhe inakuwa wakati wako umefika. Wewe una uwezo wa kuua mtu. Ukimpiga mtu sasa akafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, siku zake zimefika. Huwezi kuongeza dakika wala sekunde. Ni kutishiana. I will use my knowledge. Tatumia elimu yangu wewe, usicheze na mimi. Elimu gani wewe? Una elimu gani wewe? Elimu gani uliyoko nayo? Ile uloya ya kuibia watu. My Lord, my worship, I certify before this court that this person is a culprit. Urongo mtupu, tena umsingizia mtu and you know that you are lying. Hiyo ndio elimu uliyoko nayo. Hizo ndizo elimu zetu za kudhulumu watu. Your worship. Yes to the name. Your worship. Muabudiwa. Ni kiumbe hicho muabudiwa. Uko mbele yako unanyenyekea. I will make sure yote tunadanganya. Hizo ni elimu ndogo wa Islam. So usitumie elimu hiyo kuwanyanyasa watu. Allah amekupa, itumie vizuri. Your honor, your majesty, zote hizo ni maneno tunatumia. But tunafaa tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na wote ambao kwamba wapo majukumu haya, majaji, manini, please we should not accept his majina. Kama wewe ni Muislamu, niambie niteni you are Ramadhan. Ama tu mheshimiwa basi. Upewe jina la muabudiwa. Ni makosa. Nitatumia nafasi yangu
cheo kile nilicho nacho nitakitumia kwa uovu ama kwa uzuri. Hiyo ni kiburi, hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi. Wengine masupervisor anamtishia mtu, nione kama utaishi hapa kwenye hii kampuni, labda kama si mimi Mwazilande, tuone kama utaisha. Basi anaona anatoa maneno makali, labda mimi si mtoto wa Mamnazi, utaona wewe umuishi hapa. Nakwambia amejiamini kwa sababu ni supervisor, ama kwa sababu ni mchawi, ama kwa sababu babu yake ni mshenzi mchawi, basi anatishia watu, tuone kama utaishi wewe. Mimi naitwa sitishiki. Ndio maneno wanaotumia watu. Sasa supervisor, tena supervisor kusimamia vyoo, pia anatisha wenzake. Supervisor kusimamia kufagia anatisha wenzake. You just a sweeper. Unatisha wenzio. Mtu akufagia wewe. Mimi usicheze nione kama utafagia. Sasa kufagia nini? Hiyo ni wanadamu tulivyo. Ni kiburi hicho, ni kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Na hiyo ni deni unaacha kwa watoto wako kifa. Hiyo ni deni unaacha watoto wako wanalipa lazima. Wewe si umenyanyasa watu kutumia hicho cheo, watanyanyasa watoto wako. Wewe kama ulimroga mtu, utarogeka ama mtu wako atarogeka. Lazima. Hiyo ni deni lazima itapita. So biidhnillah, Waislamu, uchawi, narudia tena, uchawi ni kazi ya sheitani. Usijipige kifua kwa kuroga mtu. Uchawi ni kazi ya Iblis alayhi laana. Kutokamana na aya hii katika sura al-Baqara, uchawi ni kazi ya sheitani, na haifai mtu ajifundishe uchawi. Kuisoma elimu ya uchawi wamekhtalifiana wanazuoni, lakini kauli ambayo kwamba ni sawabu, haifai tusome uchawi. Allahumma, kama wataka kujua jinsi uchawi unavyoathiri watu ili uweze kuwatabadilisha watu, inafaa. Lakini kusoma uchawi, mtu anasema mimi ni msomaji wa falaki, mimi ni shekhe mkubwa msomaji wa falaki kutoka jiji la Zanzibar. Sasa wewe kama umetoka Zanzibar na ushekhe wako, falaki ni nini? Wa kullu fi falakin yasbahuna. Falaki ni nini? Kwanza wewe mwenye kutaka kusomea falaki, falaki ni nini? Ujui maana ya falaki? Wasomewa tu falaki. Mtu anajisifu na falaki. Eti falaki ni dua fulani. Mambo ya falaki aijuani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamsomeaje mtu falaki kama si ushirikina? Unajuaje mambo ya ghaib wale hapo kwamba kule juu? Unajuaje? Mimi nasoma al-Badiri. Sisemi nampinga mtu, lakini what is what people after now. Ndio mkristo anakuja kwa shekhi na kuomba nisomea al-Badiri, nimeibiwa. Wakristo wajua sisi ndio tuje kusoma al-Badiri. Wakristo Waislamu wote wameshikamana kwa hili neno al-Badiri. Al-Badiri ni kitu gani? Wajua unaweza kuona wewe si mchawi lakini unapitia uchawi katika njia nyingine. Wenye kusoma al-Badiri kwambia kuna al-Badiri ya kondoo, kuna al-Badiri ya chumvi, kuna al-Badiri ya visu, kuna al-Badiri ya sindano. Mtu anakuambia ndio kanunue sindano 200, ndio kanunue mapanga, ndio kanunue kondoo, ndio kanunue chumvi ile kutoka baharini kilo 3, ulete hapa. Sasa hizo zote hizo zinahusiana vipi na dua? Waislamu bado katika ile usingizi wamelala. Kwa nini usiamke usiku ukamwambia Allah niko na shida? Mshtakie Allah. Yua kutosha katika kazi hiyo. Al-Badri mnajua nini? Tutazungumzia Ahlul Badri, akamwambia mimi nasoma dua ya Ahlul Badri. Watu waliopigana vita vya Al-Badri. Haya, wataje majina yao, fanyavyo. Je, wale amali yao ni nini na amali yako ni ipi? Wewe ukiibiwa ndio unakumbuka watu wa Al-Badri, unaanza kuwataja majina ili Mungu akurudishie pesa zako, akurudishie duka lako, akurudishie kila kitu. Wewe pia uliiba ile duka kwa mtu, sasa umeibiwa, wataka Mungu akurudishie. Na wale dhulumiwa ndio hivyo, kama tulivu tudani. Hizo pesa ulizitoa wapi? Shekhe mimi niliiba kwenye kampuni. Basi na wewe umeibiwa. Tit for tat wanakwisha. Wewe unataka Mungu akurudishie kichowizi. Umesaidiwa wewe, hizo pesa zimeenda, umeondolewa mzigo huo mbaya. Wewe utakarudishiwa tu uzidi kuwa na mzigo huo. Hizo zote ni mambo ambayo kwamba Waislamu tunayafanya kutojua. Aswa
Kesho nakwenda kwa watu wenye kutaka vyeo. Watu wenye kutaka vyeo, please tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tupita katika njia mzuri ambayo kwamba anairidhia Allah. Pita katika njia ambayo kwamba Allah anaipenda. Usipite katika njia ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Utaishi dunia hii, mtume anaambiwa, anasema mtume, ishi kama taishi fa innaka mayitun. Kumbuka wana tafuta hizo huo utawala kwa njia ambayo kwamba ni ya kishirikina, lakini utakufa tu. Allah atakuuliza kwa ushirikina. Kwa nini usitafute katika njia nzuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wanakupenda, nenda mbele ya watu, zungumza nao kwa uzuri, wakupatie. Watu wanafanya ushirikina katika zama hizo. Inshallah biidhnillah, nimetaka nifikishe ujumbe kwamba ushirikina, Uislamu na ushirikina ni vitu tofauti. Uislamu hauturuhusu kufanya ushirikina. Wala hii aya ambayo kwamba anasema, akasema yule aliyoko na elimu ya kitabu kwamba alikuwa ni mshirikina, ni urongo. Huyo Asif alikuwa ni mcha Mungu, na dalili yote mwenye kumwogopa Allah humpa ufumbuzi, Allah kufanya unachotaka. Kwa biidhnillah, majini ni viumbe kama sisi. Kuna waovu na kuna waumini. So wale waovu wanafanya uovu kama vile watu waovu katika binadamu wanafanya. So wale wakifanya uovu, wakimwingia mtu, kuna njia na taratibu za kuwatoa majini hayo. Lakini ukiwa ni mshirikina, wewe umefuatilia ushirikina ukapata majini haya, sasa kuyatoa ni kazi nzito, lazima mwenyewe ujipange. Ukiambia nunua dawa, unakimbia, unakunua maji ya shilingi 70, unakunua kitambaa cha shilingi 100, eti ndio utapona. Shekhe, hapo huponi. Hiyo yote Ibilisi ufurahi kwamba umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, umeritadi, unaingia katika kundi lake. La takhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitachukua katika waja wako Allah kundi maalumu. So wewe uliyekufuru Allah ukaona Qur'ani haifanyi, na Allah anasema wa nunazzilu al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah. Sasa hii Qur'ani yenyewe ni shifa na rahma kwa waumini. Tena alladhina yu'minuna bil ghaib hudan lil muttaqina, Qur'ani ni mwongozo kwa wacha Mungu, wale wanaoamini pasina pokuwa, they believe kwamba Allah anaweza kuwaponesha, na Qur'ani ndio tiba yao kubwa. Wanaiamini hii Qur'an kwamba haina shaka na ni tiba, alivyosema Mwenyezi Mungu ni ukweli, wakawa hawana shaka. Lakini Muislamu ana shaka na Mola wake, Muislamu ana shaka na Qur'ani, Muislamu ana shaka na maneno ya Mtume. Ndio wale wanaokwenda kwenye kanisa, wanakwenda kutafuta hifadhi, wanatafuta maombezi katika mila na dini, wanatafuta katika itikadi ambazo kwamba hazimo katika Uislamu. Unakuwa umekufuru. Wacha kusema eti yeye pia amuomba Mungu. Amuomba kwa malengo gani? Kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bimaana amemshirikisha Allah. Amemuomba Mungu, Mungu ni watatu. Sisi tunasema Mungu ni mmoja. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Wewe unakwenda kwa mtu anakwenda kusema Mungu ni watatu, ndiye anayekuombea. Wewe utaomba Mungu, Mungu wako ni mmoja, wewe ni wangapi? Watatu. Atakuombea vipi Mungu watatu? Nimenunua maji ya mineral water shilingi 70. Hata sasa tukisoma tuzifungua ile chupa, tutasomea ruku ya ndani. Wewe kuuziwa mineral water 70 shilingi, container nzima inakuwa na maji ngapi? Katoni ngapi? Katoni moja inakuwa na chupa 24. Piga multiplication uangalie kama inakuwa katoni ngapi kwa hiyo container, na uangalie ni chupa ngapi anauza kwa siku ile bwana. Na Waislamu wasokozo wanapigania maji yale, pesa zinaingia. Na kwenye mitandao namba ya M-Pesa hii, tupeni 2000 wenye 10,000, yule anatajirika tu, tunakwenda kuombewa tupone. Wallahi utapona kamwe, ila kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu